Boy, Vivani boy, Vanis Kagari Souza, we take it over another day, another reaction. You know what? Come on, Vanis Kaka. Kataka video reaction. Suturia kwanza, how to shereketu, how to redundo, how to find your reaction, kinyamuzi kabisa. Ila kuna nyimbo ambayo naikubali kama nyimbo ya Lodi Music inaitwa limepotea, yani penzi limepotea fulani. Wewe, mwanetu all the boy from Konde Music Worldwide. You know boy, all the boy from Konde Gang kama Konde Gang. You know boy, mwanetu teacher wewe hapa, uso bwana, mwanetu tembo fulani hivi. Mwana jeshi, you know what? Unyamwezi mwingi, baharesa fulani, hatari sana. Teacher, Konde boy, wasikia mijina yo. Blazaloja, you know what? Hamunenga, you know what? Harmonize, unyamwezi mwingi mzee. Bwana final, sasa final mekwaje? Wamba final kachia video ya nyimbo ya mwenyewe, ya usubana, ni nyimbo ambayo inapatikana kwenye album ya Made for Us flani. Nishifanya audio review nyimbo yu ila ikawiko blocked flani kwa sababu za copyrights flani. Na ni maunotu kibao na nitaga na nambia Viva the boy do something. Sawa, ila mwanetu pia. Sasa suwe, kachia, au kachua, au kiacha kama umeacha na ukiacha kama umeachwa. Siyu imekwaje kwaje ila umuachaji uachaji fanu wa kindoigi ndoigi flani. Sisi tulisema kwamba au sobana oye, sisi wana kubeba msalaba mtu mgumu wango yona nizingua funta bebaji msalaba mtu tulisema kwenye reaction. Mwanetu akasema nitaubeba. Tukasema mwanetu nakubali wesi jeshi bebe msalaba. Mwanetu msalaba kautupa. Kwa hiyo suka utua, I don't know man. Sisi tukwa tushatangulia kituo cha mbele and tumetulia zetu na msubiri mwamba afike. Bwana mwanetu, mwanetu aelewi. Au sio bwana, mwanetu aelewi. Mwanetu alikuwa sema I miss you. Hatari sana. Sawa mzee, akasema hivi, Kajala, Kajala wani litu tena zote ni renji. Au sio bwana. Eh, sisi tukaonekana machizi bwana tuungi au sio bwana. Eh, tunataka tupewe mchanganyo wa bule bule. Sawa mwanetu akatoa zile lenji zake mbili au sio bwana. Kinyamwezi kabisa. Hatari sana. Akatu inspire au sio bwana kwamba you know bwana lazima tuchezeshe au sio bwana. Kwa hiyo mwanetu haja tu inspire wala nini mwanangu. Kwa hiyo kwa vile imekuaje sasa kwa vile zile lenji zetu. Kwa hiyo dada anarudisha au inakuaje? Sielewi ujue. Au sio bwana. Ila mwanetu pia sisi tumepambana sana mwaka jana kwenye maalbumu ya high school flani au sio bwana, afroist flani 2020 kule mzee, mangoma kibao mzee. Mwanetu akaja kupigwa matuzo flani ya Basata mwaka huo akatukataa wauni wote. Akasema waya hizi tuzo zinaenda kwa mke wangu Kajala. And I don't want to forget this. I just want to dedicate this award to my beautiful woman of my life. And I just want to say this is for you, baby. Take me back. I love you so much. Like, this is for you and I. Oh, mwanetu. Hapo mwanetu yuko serious mikaosho mikale kwamba wewe. Sasa ilikuwaje mwanetu kachala? Au sio bwana? Eh, yani imekuwaje kwaje? Mimi sielewi ujue. Kwa hiyo sisi hatupo inspired na penzi lao wala nini kwa sababu hatuelewi tunapelekeshwa watu bwana wae. Wa leo ushemeji wenu, ah kesho uso shemeji. Afu na acharaga kimya kimya. Anyway, it's all about mwenyewe au sio bwana? Oh, wae, tuachane na mapenzi, mapenzi yana mpango bwana. Ah, so mchongo wala nini, mapenzi yana mpango mwanangu. Jeshi. You know boy. Pole hata tusikize mambo ya weird language. Kinyamwezi kabisa, wanyamwezi wasikiza ngoma, unyamwezi mwingi sana.